Malaika tujue sa uko na simu. Kila siku ni mzee matai ni baba. I repeat, DRN underscore 75 group. Yeah, I'm ready for this. Atukuni nyanya. Yo. Wakadinali. Oya mandazi ndo hizo za asubuhi. Shamba shamba kelele naendelea. Wewe unasema nini? Copyright za hizo song I do not, mimi sihusiki na hizo copyright. Unapigia nani asubuhi bana? Boy, sambil. Unafaa kuchukua bed. Kwani ulilala nini? Sio mzembe. Ujango na ranga chini. Yeah. Hello guys, thank you so much. Bana manager akiongea mnanyamaza bana. Eh, nimekuja hapa na blanket. So thank you so much for subscribing to our channel, for following our content. And for watching. Thank you so much for watching our content. So, man, thank you for supporting our content. Bankizungu mingi bana, check it. Yo, subscribe, comment, to move now. Hashtag Miguel75Edits. DRN underscore the 75 dance crew from Kawangware. Killers crew. Yo. Wachani wapatie ngoma moja. Hashtag understanding. Melewa. Kwanya hivi. Mtu waki kosea unamfanyia. Hakuna kupigana. Hakuna. Na we hata we cut. Panoze. Panoze. Wanda TV chiki ujako. Yeah. Yo, Collo. Salimia watu ba. Stop. Something new. Check it out. Keep it locked. Tosha.